kwa sababu nataka nifundishe juu ya karama mbili. Karama za aina za lugha na karama tafsiri za lugha. Kabla ya kwenda kusanyika brush na karaka kidogo uone. Kwa kwenye hizi roho 7 unasoma kuna roho ya hekima. Lakini kwenye Ibrania, kwenye Wakorintho tunasoma karama ya neno la hekima. Karama ya neno la hekima ni nini? Nianze kufanua karama chache hizi. Karama ya neno la hekima ni nini? Neno chache. Karama ya neno la hekima ni nini? Karama ya neno la hekima ni nini? Karama ya neno la hekima. Karama ya neno la hekima ni karama ya ufunuo wa kimungu wa namna kutatua jambo fulani kwa njia ya kiroho. Karama ya neno la hekima ni ufunuo wa kimungu, au ni karama ya ufunuo wa kimungu wa namna ya kutatua jambo fulani gumu kwa njia ya kiroho. Karama ya neno la hekima ni karama ya ufunuo wa kimungu yenyewe inahusika na kutatua jambo gumu lilopo kwa namna ya kiroho. Kwa always karama ya neno la hekima huwa inakuja kwa ajili ya kutatua jambo. Kuna contradiction, kuna jambo halileki vizuri. Sasa Mungu anakupa hekima at that specific time. Kwa muda husika Mungu anakupa hekima ya nini kifanyike. Kwa hiyo ni pale ndipo anakusaidia kuona matokeo ya jambo kabla hajatokea na ukafanya maamuzi. Kwa always karama ya neno la hekima, karama ya hekima inahusika na ufanyaji wa maamuzi. It is decisive gift. Kwenye mazingira magumu unashangaa unapata ufunuo wa nini kifanyike na inakuwa ni suluhisho. Hii ni zaidi ya hekima ya kawaida. Mtu mwenye hekima ya kawaida ana hekima. Hili neno la hekima ni hekima ambayo unaipata kwa wakati maalum juu ya kuchukua maamuzi gani yafanyike kwa wakati husika. Ndio maana ni neno la hekima. Yaani unapokea neno lenye hekima ndani kwa ajili ya kusaidia kufanya maamuzi katika hali tata iliyopo. Kimepana mchache hapa uone. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 25 mpaka 40. Wakati njaa imetokea pale Misri, Yusufu alipokuja alipata neno la hekima, akamshauri Farao juu ya kuweka akiba ya chakula kwenye njaa. Hivi Yusufu alijuaje? Alipokuwa ametafsiri ile ndoto Mwanzo 41, hapo Mungu anampa na neno la hekima ya nini kifanyike. Usina kitabu cha Nyakati kuna kisa maarufu sana cha mfalme Suleiman juu ya wale wa mama wawili waliokuwa mtoto amekufa. Huyu anang'ang'ana sema mtoto aliye ni wa kwangu, na yule anasema mtoto aliye ni wa kwangu. Mfalme ajui afanyaje katikati ya mabishano yale. Akapata neno la hekima, akamwambia sasa leteni upanga, kalitoa upanga. Huyu aliyeahidiwa pande viwili, tugawane. Huyu achukue kipande. Mama mtoto anasema hapana, baba mwache, bora achukuliwe na huyu akiwa mzima. Yule ambaye sio anasema hapana, bora sote tukose. Katikati mfalme akajua huyu sio kwake, huyu ni wako. Alipataje kujua utafute upanga wakati katikati? At a very critical point ya kufanya maamuzi, Bwana anachia hekima ndani, anachia neno lenye hekima ndani la kusaidia kufanya maamuzi sahihi bila kukosea kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa neno la hekima linashughulika na juu ya kufanya maamuzi kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika wakati husika. Wanasifiwe. Mwanzo kaangalia pia mgogoro wa kanisa la kwanza alioshughulika nao. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa 1 mpaka 32. Kwa hekima is always, neno la hekima is always decisive. Inahusika na maamuzi kwenye wakati mgumu. Mungu anakupa neno la hekima kujua nini kifanyike na mambo yakae sawa sawa kwenye mapenzi ya Mungu. Inaonekana kuna mahali umekwama, haujui nende. Unashangaa Mtakatifu anakupa kama kaufunuo fulani
na ukikafanya tu kwa mwanaisha. Kuna fumbo, kuna kitendawili kijulikana na kitegue. Unashangaa as you pray, unapewa hekima ya kimungu hapo katikati. Halafu unashangaa ukifanya tu kama pattern, kama logic fulani, kuna wewe tu kama pattern tano, kile kinajipa. Hili neno la hekima. Roho ya hekima is permanent na kanani. Mtu huyu ana hekima, lakini neno la hekima unalipata very specifically kwenye situation au kwenye hali fulani inayohitaji kufanyiwa maamuzi. Sifundishi kwa neno la hekima, nataka niende kwenye karama za lugha kule. Namba 2 ni karama ya neno la maarifa. Karama ya neno la maarifa ni karama ufunuo kiroho wa mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Karama ya neno la maarifa ni karama ya ufunuo inayotusaidia kujua mambo yaliyopita, mambo yaliyopo na mambo yajayo. Very important. Kazi ya neno la maarifa, Roho Mtakatifu anakupatia sehemu ya maarifa ya Mungu. God is omniscient. Mungu anajua mambo yote. Kwa kazi ya neno la maarifa, Roho Mtakatifu anakupa sehemu ya maarifa ya Mungu juu ya jambo lililopita au lililopo au lijalo. Kwa shangaa anakuambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unashangaa amejuaje? Neno la maarifa. Na wewe kaa hapa naambiwa kuna mtu ana sikio la kulia linaumwa. Kwa naita mwenye sikio la kulia linauma aje mbele aombewe. Mtu anatoka kama amejuaje? Kuna mtu anafanya huduma imemchosha, anataka acha hata huduma jiue. Mtu anasema kuna mtu fulani, kuna mtu alikuwa anatumika huduma imemchosha, anataka acha ile huduma, anataka jiue. Unashangaa mbele kile amejuaje? Kalama neno la maarifa, Roho Mtakatifu ananipa sehemu ya maarifa ya Mungu ya kunisaidia kujua mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Kwa kalama neno la maarifa inadili na utoaji wa taarifa. It is informative. Kalama neno la hekima is decisive. Kalama neno la maarifa is informative. Inakupa taarifa. Ukiona na uchawi, sema hii karama ni moja ya karama ambayo imefochiwa vya kutosha. Ni karama ambayo inaweza ikawa counterfeit. Kuna kitu na kitu familia spirit. Shetani karama ana kaifoji. Kuna kitu kinaitwa roho za utambuzi. Roho za utambuzi ni foja ya karama ya neno la maarifa. Hata wakati kienyeji wa hatumii roho ya neno la karama na maarifa, anatumia roho ya utambuzi. Lakini kiroho karama ya neno la maarifa inakusaidia kujua mambo yaliyopita, kujua mambo yaliyopo na kujua mambo yajayo kabla hayajatokea. Mungu anakujulisha. Hii ni karama ya neno la maarifa. Hasina muda kutosha wa kufundisha namna gani unaweza kupokea neno la maarifa. Ziko namna nyingi. Ziko namna nyingi za kupokea maarifa. Ziko namna nyingi. Nipate nafasi ya kufundisha juu ya karama kwa baba. Nitafundisha juu ya namna ya kupokea. Nikupe mfano michache ya neno la maarifa. Kwa neno la maarifa sio karama maarifa. Tumeona kuna roho ya maarifa kule kwenye zero star. Lakini hii ni karama ya neno. Neno kwa sababu unapewa neno kutoka kwenye store ya maarifa. Nikupe mfano michache uone hapa. Alright. Siongelei maarifa. Naongelea maarifa, hiyo ni roho ya maarifa. Na haya maarifa kuna aina nyingi za maarifa. Knowledge, tunaongelea knowledge, spiritual knowledge. Kuna aina nyingi za maarifa ya kiroho. Ziko nyingi. Aina ya kwanza ya maarifa ya kiroho inaitwa ni maarifa ya kiroho ya uzoefu. Experiential knowledge. You get that knowledge from experience. Umetembea na Mungu, so kupitia uzoefu unajua vitu. It's called experiential knowledge. Ndio kawa ni aina ya pili ya maarifa. Ni maarifa ya ufunuo, revelation knowledge. Aina ya tatu ya maarifa, it is scriptural au doctrinal knowledge. Maarifa ya kimaandiko. Alright.
na kadhalika na kadhalika. Amejibu kwa wakati, amejibu maombi, jamani Yesu, one more. Oh, amejibu maombi, amejibu kwa